Kama kawaida mimi ni professional boxer. Naishi gym, hii ndio kazi yangu. Ule ni beginner bwana. Kwa hivyo mimi ni mtu nimecheza ngumu ngumu ngumu. Kwa Kenya wasiogope. Kwangu hii sioni kitu. Hii ni kama walkover. Maana akikuja na mambo mengi, wewe umekuja ukiwa tumetulia, hauna mambo mengi. Kwa nini wewe? Kama kawaida mnajua debe tupu ndio linakuwa na kelele, lakini kama unaona limetulia, ujua hapo ndio kuna mambo. Hata kama ni maji, ukiona maji imetulia, ujua hapo ndio pana kuanga deep. Kama ukiona maji natoa sound, jua hapo ndio shalo. Sasa kisha ki hapa ni usiwini, itakuwaje? Kwa sababu wa Kenya tume expect kutoka kwako, na usipo wini itakuwa. Hakuna kupoteza na poteza. Nawaambia ni kushinda na shinda. Hakuna kupoteza na poteza. Watarejie ni ushindi, sibatishi. Ongeleshe Mandonga juu cha wachi hivyo ndio mtamwambia. Mandonga iko. Hakuna kubashisha. Mandonga, nimekusikia sana vile unaongea. Na nimefurahi kwa maongezo yako. Lakini sasa kuongea kwako ndani leo ndio imekuwa mwisho. Alafu sasa kesho Dotajua mbivu na mbichi. Mandonga akipita raundi ya kwanza atakuwa na bahati sana. Ikienda sana ni hiyo moja tu. Na umemwonaje? Umeizo mpiga na zake saba. Unaweza kumheshimu na wewe. Kuna mahali unaweza kumheshimu. Mandonga kwa jemu zake naweza mheshimu kwa mdomo. Hizo zote nimeona anaongea mzuri. Lakini kwa ulingo hakuna kitu hata naweza kufundisha kwake. Bila anacheza na una hakuna kitu naweza kufundisha hata kwake. Isipokuwa labda yeye ajifundishe kutoka kwangu. Wanyonyi ndio champion Afrika. African champion. Kwa nini nakupatia motisha ukienda kwa bout ya kesho? Asante. Kama nini? What are you up to before tomorrow's fight? Kile naangalia mbele baada ya hapo ni nikishapata ushindi ndio tutafocus mambo zaidi. Unaona chairman wetu yuko hapa. Sasa ndio mipangilio itapanuka. Hii itanipea nafasi kwa jukwaa za kimataifa sana, ndio unajua huko ndio kuna pesa mingi mingi na mambo inaweza kuwa zaidi bora. Hapo ulishinda Africa title zamani sana. So ungependa ureclaim hiyo title tena na uende for about huko tena. Hiyo ndio ombi langu siku zote. Mambo ikifunguka waweze kuni sponsor. Nijaribu tu kudefendia belt yangu nisikie yenyewe, nimejaribu nijue nisikie tu utamu yake. Nilileta ni melala tu. Nashukuru sana ma sponsor kama watatokezea niweze kudefend hiyo title. Roho yangu iridhike tu. Nione yenyewe nilifanya kazi. Awesome. Kwa Kenya ambao wanakutazama na wanangoja ushindi wako, utawaambia nini sasa hivi? Msiwe na wasiwasi, mwe watulivu, tuko nyumbani na ushindi itabaki nyumbani, haiendi mahali. Msiwe na wasiwasi, ushindi iko nyumbani, ushindi iko nyumbani. Anaitwa Cedric Olivier. Kwa wengine labda unaona hizi kelele za Mandonga zimeweza kusaidia kuinua sporti, watu wengi waweze kujua. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Tukapata Mandonga wawili watatu itakuwa ni vizuri sana. Tunahitaji Mandonga wengine watokeleze, wakuwe wengi, iwake kuwaka. Sisi tuko tayari, tutapigana bado. Na una ujumbe gani labda kwa serikali kwanza kusaidia kuinua? Haya, mambo mazito. Serikali wasipie mgongo professional boxing. Serikali inaangalia amateur sana. Ikiacha kama professional ni business ya mtu binafsi. Hapana, si biashara binafsi. Inafaa na chipin pia. Pia sisi tunabeberushaga bendera yao. Tunabeberusha bendera ya inchi. Hizo game zote tumecheza ama hizo zote nimeenda nje, mimi ubeba bendera yangu na mimi nilinunua na pesa yangu kwa mfuko. Na ndio naimba wimbo taifa, ndio mcheze chezwe. Mimi sipagui ati jani sponsor ame nini. Na serikali hakuna kitu inakuweka support. Na umekuwa ambassador inji, nimekuwa ambassador inji kama kumi na kitu. Lakini serikali hakuna mali merudisha hata mkono, hata tu kusema tuko na mtu kama huyu. Si poa. Watushike mkono. Hii ni biashara tu kama hiyo nyingine.
na ni boxing kama hiyo nyingine. Na pia kuna nafasi yao ya kucheza. Okay. Si ati pro ni biashara ya mtu binafsi sasa wanalenga hivyo. Tena sadati kukuona kwa nasi. Tutacheza mechi yetu wapi tena? Hiyo siku katika uwanja wa KICC. Bila naona kuna chairman wetu hapa. Ili pigano ndio litatoa mwelekeo. Baada ya kucheza hii chairman ndio sasa atanipangia ile nyingine itafuata. Alafu regular shilingi alfu. Sijui wewe umekuwa mwanabondia shupavu nchini Kenya. Chukua haraka haraka tiketi yako. Ni wakati ticket.com boxing iende kwenda kwenye next level. Well, unajua why Wanyonyi. Wanyonyi ame represent this country not only hapa Kenya peke yake. Wanyonyi amechukua African champion inchi za nje. Na amechukua ushindi katika inchi za nje. Amesema kitu ya maana sana kwamba hawa vijana wetu wanaonelewa sana, na tunaomba this time vile serikali ijitokeze, wasibague, wasione kama boxing ni inchi ya kitu ya wakora. Hapana, waweze kusaidia, wanabeba bendera ya Kenya. Kwa hiyo mimi nasema tumeanza mwaka mpya na tutaendelea kuona vile mambo itakuwa. Kalenda yetu iko sawa sawa, tutajitahidi tuone vile mambo itakuwa. Mheshimiwa, unaona kwamba labda boxing imekosa ile kelele na mbwembwe ya kuweza kuleta mashabiki kuona mchezo? Tunaomba watu wengine kama Mandonga wakuja wengi, lakini sisi hatuna mdomo mingi. Sisi mkono ndio inatembea. Hatuna midomo mingi, lakini Mungu atakupatia mdomo wewe sawa. Tunashukuru, uendelee na sisi tutaendelea na mkono wetu. Na labda mnaweza kumpangia Wanyonyi, labda akiweza kushinda ama kushindwa katika mechi, aende aweze kurudia mechi hiyo nchini Tanzania. Kushindwa iko kwa football vocabulary yetu. Tafadhali sana. Wewe ngoja kesho utaona, haiwezekani. Utajua Wanyonyi ni nani. Sio jina peke yake. Chairman, na labda kuna wale ambao walikuwa wanataka kujua maybe wanaweza kutazama kama hawezi kufika kwenye uwanja, wanaweza kutazama mechi vipi? Pardon? Wale ambao hawezi kufika kuona live wanyama aki kuna wataona kwa kuna link kwa TV, nadhani iko SG wetu Mbezi atawaambia iko, wanaweza kuona live kwa hiyo TV na hata watu wa nje wataona, Canada wataona, Mauritius wataona na kila pale wataona hii pigano ya kesho. Kupitia mtandao ni bondi anafikishwa kwenye jukwaa pale. Regional Kwili, ladies and gentlemen, bingwa wa Kenya huyo, Kenyan champion Regional Kwili. Aya, tuangalie uzani wake. Ngoja kwanza nipe nafasi niweze kuona Regional Kwili, Kenyan champion. Ngoja kwanza, songa jamani, tafadhali tumemsindikiza, tushuke chini tafadhali, naomba. Hatuwezi kuwa wengi hapa, naomba tafadhali. Kindly, ngoja, kabla ya way in, we all go down. Naomba tafadhali, ngoja. Coach, naomba tafadhali, kando na Okwiri na mwenzake mmoja, wengine tushuke. Sababu, kabla ya hapa, lazima tuwe watatu. Ana uzani wa kilogram 73.3. 73.3 kilograms. 4.4, sorry. Shaban Ali Daro kutoka Tanzania. Haya, hebu kanake tena, kocha anasema kanake tena. Daktari anaangalia. 73.3 kilograms. Shaban Ali Daro. Alafu Kenya, Rayton Okwiri kutoka Kenya. Rayton Okwiri amepiga mechi 5 za kulipwa, mechi 9, 72.7, 9 professional matches. Ameweza kushinda mara 7 kupitia technical knockout, amepiga sare moja. Rayton Okwiri kutoka Kenya. Kama tupateni makofi Rayton Okwiri, kijana wetu kutoka hapa Kenya. Kesho watakuwa nakabiliana na Shaban Ali Daro. Angaliana sura mbaya Rosa. Mashallah. Asante sana. DJ Kata. Kata Roma. Asante sana. Ladies and gentlemen, uzani iko sawa.